katika kuongeza uelewa wa masuala ya kodi miongoni mwa wananchi na wadau mbalimbali, Mamlaka ya Mapato Tanzania imepanga kuwa na wiki ya elimu kwa mlipa kodi nchi nzima. Wiki hiyo itakuwa wiki ya tarehe 5 hadi tarehe 9 mwezi wa Machi, ambao ni wiki ijayo. Na katika wiki hiyo ya elimu kwa mlipa kodi ambayo itafanyika kila mkoa wa nchi hii, tumepanga maeneo maalum katika kila mkoa, sehemu ya wazi ambapo wananchi kutoka maeneo mbalimbali wataweza kufika na kuweza kuelimishwa. Maeneo hayo katika kila mkoa yatakuwa maafisa wetu, na vile vile kuna viongozi kutoka ngazi za juu za Mamlaka Mapato Tanzania, kuanzia kamishna mkuu, makamishna na wakuu wa idara mbalimbali, na wenyewe watasambaa katika mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja na staff wetu maeneo yote ili kuweza kutoa elimu. Lakini vile vile watakuwa wanasikiliza maoni mbalimbali, malalamiko na kupata ufumbuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu kodi katika mikoa hiyo watakayokuwa. Sambamba na hilo, tutatumia wiki hii ya elimu kwa mlipa kodi kuelimisha walipa kodi, hasa wale wamiliki wa majengo, kuhusu mfumo wetu mpya wa kulipa kodi kwa njia ya elektroniki, kwa maana ya kupitia kwenye tovuti au kutumia njia ya simu, ambayo kwa kiasi kikubwa, kama mnakumbuka, mwaka jana kulikuwa na changamoto kubwa sana ya watu kupanga misururu mirefu. Tumepata ufumbuzi kwamba sasa wataweza kulipa kwa njia ya simu au kwa kupitia kwenye tovuti yetu. Tukaona pia tutumie nafasi hiyo wakati ya wiki ya elimu kwa mlipa kodi tuweze kuwafahamisha juu ya masuala haya. Pamoja na hilo, tunajua kabisa kwamba walipa kodi wengi, labda kwa namna moja au nyingine, hawafahamu haki zao na wajibu wao kikamilifu. Katika wiki hiyo pia tutajaribu kuhakikisha kwamba tunawaelimisha juu ya mkataba wa huduma kwa mlipa kodi, ambao unaainisha vizuri na kwa undani haki za mlipa kodi katika mambo mbalimbali, lakini vile wajibu wake katika ulipaji wa kodi. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukiimba wimbo wa risiti, kutoa risiti na kudai risiti. Tutaendelea kutoa msisitizo juu ya masuala haya ambayo ni muhimu sana na ya msingi kweli kweli katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini vile vile tunaendeleza ule utaratibu wetu ambao tulianzisha mwezi wa Januari wa usajili wa walipa kodi wapya. Hayo masuala pia wanaokuja pale wataelekezwa, hasa wale ambao wanakuja kulipa, wanataka kujisajili kwa mara ya kwanza, wataelekezwa na kupewa mwongozo na hatimaye waweze kupata huduma katika ofisi zetu kwa kusajiliwa. Kama tulivyosema wakati ule, ni kwamba kwa siku 90 za mwanzo haupaswi kulipa chochote, utapata tini yako bure kabisa. Kwa hiyo na yenyewe hayo masambo tutayazungumzia katika wiki ya mlipa kodi ambayo itafanyika nchi nzima. Cha msingi tu ni kwamba tunaomba wananchi kupitia katika ujumbe huo ambao tunapita kwenu waweze kufika. Maana si vyema tukaweka hivi vituo vya kuelimisha alafu wananchi wasifike. Tunapenda sana wafike waweze kutatuliwa matatizo yao, lakini vile kusikilizwa, na pia kama wana maoni waje watuambie ili tuyafanyie kazi.